Shadrack Miti, KTN News. Kwingineko, zaidi ya shilingi bilioni 1.2 zilipotea kutoka kwenye kapu la fedha la kaunti ya Kiambu wakati Ferdinand Waititu na James Nyoro walikuwa magavana wa kaunti ya Kiambu. Hii ni kulingana na ripoti ya mhasibu mkuu Nancy Gathungu iliyomulika jinsi serikali za Waititu, Nyoro na gavana wa sasa Kimani wa Matangi zilivyotumia fedha zilizotengwa kufanya maendeleo katika kaunti yao. Mwanahabari David Muthoka na taarifa kamili. Kwenye ripoti yake ya jinsi serikali ya kaunti ya Kiambu ilivyotumia fedha kutoka Julai mwaka 2022 hadi Juni mwaka uliopita, mhasibu mkuu Nancy Gathungu amefichua kuwa shilingi zaidi ya bilioni 1.2 zilipotea kati ya mwaka 2017 na mwaka 2022. Katika kipindi cha miaka hiyo mitano, aliyekuwa gavana kabla ya kutimuliwa na wawakilishi wadi Ferdinand Waititu na mrithi wake James Nyoro ndio waliokuwa kwenye usukani wa kaunti ya Kiambu. Kulingana na ripoti ya Gathungu, shilingi nusu bilioni kati ya bilioni hiyo 1 na 2 zilipotea kwenye miradi tata ya kujenga au kurekebisha barabara zilizoko Kiambu. Mojawapo ya miradi iliyopoteza pesa ni mradi wa kuziba mashimo na kuweka madaraja madogo madogo kwenye barabara za wadi za Gitothua, Kiu na Ting'ang'a uliogharimu serikali ya Kiambu shilingi milioni 2.5 kwenye mwaka wa kifedha wa 2021 hadi 2022. Kulingana na Gathungu, mradi huo haukutekelezwa. Kwenye ripoti yake, Gathungu anasema licha ya hati mbalimbali kuonesha kuwa mradi huo ulikamilika, barabara zinazosemekana zilirekebishwa hazikupatikana, na hivyo basi ni ngumu kubaini iwapo mradi huo ulitekelezwa. Mradi mwingine unaoripotiwa kupoteza pesa ni mradi wa kuweka lami barabara ya Kimbo kuelekea Matangine katika eneo la Ruiru. Kulingana na Gathungu, hata baada ya barabara hiyo kugharimu mamilioni ya pesa, uchunguzi wa mwezi Oktoba mwaka uliopita ulionyesha kuwa mhandisi tayari ashachana mbuga na kuacha barabara hiyo ikiwa na mashimo mengi kiasi ya kwamba haipitiki wala kuendeshekea. Ripoti hiyo pia imefichua kuwa miradi mingi kwenye hospitali za kaunti ya Kiambu imekwama licha ya zaidi ya shilingi milioni 800 kumwagwa kwenye miradi hiyo. Hospitali zilizoathirika ni kama vile hospitali ya Tigoni iliyofaa kujengewa wadi za ghorofa 3 kwa gharama ya shilingi milioni 161, ila kulingana na Gathungu, kazi iliyofanywa inaatua moyo. Mhasibu huyo mkuu anasema kuwa baada ya uchunguzi ilibainika kuwa kuta zote kwenye ghorofa hiyo zina nyufa, maeneo mengi ya kunawia yana hitilafu na kwamba rangi ya kuta hizo ilikuwa imefutwa na maji ya mvua. Mhasibu mkuu Gathungu aidha ametoa makosa serikali ya gavana wa sasa Kimani wa Matangi. Kwenye ripoti yake, Gathungu amefichua kuwa serikali ya Wamatangi ililipana shilingi milioni 36 ili kupata vifaranga 1120 kwa awamu 2, ila kufikia wakati wa ukaguzi ni vifaranga wa mwezi mmoja 22,500 waliokuwa wameletwa. It's not possible to collect 240,000 chicks at once. It has to be a schedule. Our schedule is weekly, 4,000. And so, for us to complete a cycle, it's 60 weeks. Ripoti hiyo tayari imewasilishwa kwenye bunge la Seneti. David Muthoka, KTN News.